Marauga ni njira ino ugitiri ona gwata ikiro cia utheru ikwambatira na gutuma gukorwo kuri kundu kwega gwa guikarwo gutari itango cia ekinae na mai magiko. Urugamiriri wa waki wa barabara cia matura ma mwena uyu ugite ni ukurora mathina maria mothe muingi uheanite aikari makiurio gwithema gutegeko mitaro-ini iyo niretana rikitio hindi ya mishamanio ya kuruta mawoni moria waki wa barabara mwena uyu uratwarithio na mbere ni ruhonge rwa KERA. Wasiliana na China Road to see that those wasiache barabara kama kaha kuogo ikenda kuhoya andu acio a KERA drainage ni ingiekirirwo nene ka mutaro wa kumirio mwena umwe kogo mwena ucio ri uka mai makaigira mai makuma kuria maba maoka haja hakwa gwakwa ni kuria na no nginya nyambe nimeterere mayure nigetha moke aha hindi yo kioro giakwa kiyurite tokonyo na nekiria giapu ni kuoguo magigoka haha tuone atoro tatu tiga runa huku urangenirie in fact ya batana second 10 nginya kanuga nduka-ini hau thengio muno drainage ni njaga no ukatu ujitire tu kamaramu nego huriria na icembe ingine uwezi enda ukiweka culvert mahali ujui kama iko kiingililio, lakini ndio tunawakaribisha kama mtu ako na complaint anaweza kuja pale, sababu tuweza weka hapa alafu kuja useme hapa siku anataka hapa ni kwa mpaka ningependa wapi. So hiyo ni muhimu, watembee tuweze kuangalia hizo sehemu tuone vile tunaweza saidiana. Tusije tukatupa takataka mahali popote. Takataka iko na mahali yake ya kwenda. Hakuna haja ya kuitupa kwa barabara ama kwa drainage. Juu ukiweka kwa barabara ama hapo nje kwako lazima tu itajipata kwa drainage. Na itaenda ikiziba culvert zetu na mambo mengine mengi. Kwa hivyo hiyo tukiweza kushughulikia hiyo kama wanakanunga tutakuwa tumesaidiana pale. Na muririkane ati kanunga nigukoretwo ukionekana ta gutari ta gwithi muno nona barabara ici turaka guku twina mwihoko ati area ino nigukira ihane tamatura mangi na nginya oke ikire matura mau mangi no ndo wa mibango mega twinayo ya guku kanunga.